Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta na vile vile pia mheshimiwa Raila Odinga. Je, tofauti zinaletwa upande gani? Zinaletwa maybe kuna maswala yale ambayo angelipenda Rais mstaafu maybe yajumuishwe katika hii ripoti ndio hajajumuishwa, ama kuna swala ile zima la maybe kujaribu kumanage mheshimiwa Raila Odinga hususan maybe. Maana inasemekana kwamba tunaona kwamba maybe there's a friendship, kuna ka friendship between maybe the president na vile vile pia Raila Odinga, maybe kuna kuongea fulani ambapo you can say maybe people are talking ama people are discussing, you know, na maswala kama hayo. Je, hapa uvutano unaletwa na kitu gani? It is open. It is open, captain. Na chairman. Tulikuwa tunaona wakati kulikuwa na mtafaruku na kulikuwa na demonstration. Wakati kulikuwa tunaona kwamba Kenya inaelekea pabaya. Kuna wale international community walituma watu. Kwamba mwenye alitumwa kwanza na it was in the public domain. Walisema kwamba rais hapa, rais jirani wetu hapa Samia Suluhu mama, yes, alitumwa katika nchi kujaribu kuleta mwafaka, yes, na kukubaliana kati ya rais na yule kiongozi wa upinzani na ilishindikana. Kwamba international community hawakuchoka. Walituma kiongozi, the former president of Nigeria, yes, chief mwenyewe. Naona chief mwenyewe anaitwa baba wa Afrika. Mtazamo wake ni kwamba anaheshimika. Marais wa nchi zote wakisikia kwamba Obasanjo anakuja mahali, yes, unaona protocol zote zina nini. Kwamba huyu rais mstaafu Nigeria alikuwa hapa, na though hatukupata katika public domain, lakini kuna ile mazungumzo chini ya maji, wanasema kwamba alipata kwa leta pamoja. All right. Na wote wakakubaliana. Kutoka hapo tukaona kwamba watu walisikizana, kwamba tuende kwa dialogue. Na dialogue ya kwanza ikafail, lakini walishurutishwa lazima mpate mwafaka, na kwamba waka constitute committee. All right. Mimi kama mchanganuzi, yes, this is my opinion, yes, boldly. The strength ya rais mstaafu na bargaining power ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa one, as the leader of Jubilee. Hiyo strength yake tuliona kwamba hiyo strength is put into test as we speak. All right. Kwamba Jubilee iko na mrengo mbili. Ndio. Mrengo wake na mrengo wa nani? Wa na Chege. Ndio. Kega. Na Kega. Yes. He's struggling to maintain Jubilee as we speak. Na uliona kwamba yeye kukuwa na Raila na Azimio ku protect Jubilee party was his bargaining power. Ya pili, Raila has to be managed.